yangu TV wewe mwenyewe kani usiondoke faraja yangu TV. Hawa ni miongoni katika wapambanaji na wadhamini. Kijana huyu unayemuona mheshimiwa, ule utundu uliokuwa unaona nyuma huko, kijana huyu ndio amefanya kazi. Ule ukorofu wote unaona, sijui manini yale yanaonekana, kijana huyu ndio amefanya kazi hiyo. Na wengine walikuwa wanashuhudia yale matukio ya video na nini, basi huyu kijana ndio amefanya ukorofi huo. Mimi kazi yangu nilikuwa ni master plan, tunatengeneza plan alafu naambia tufanye hivi, wao wanafanya. Hassan Wina, huu naye pia mwingine ofisi yake ndio imetumika katika mapambano makubwa sana ya kuwatengeneza vijana wale katika mfumo wa sauti na nini, mpaka kuweka sawa sawa katika studio zake. Ahmad Kandauma, nenda kapoke, nishachoka kuelezea wa profile leo imejia. CEO Irshad Foundation. Abdul Karim Mvuoni, huyu sasa kuna mtu nataka ni muombe. Ustadh Ahmad, njoo mpokelee Abdul Karim kwa niaba yake. Ustadh Ahmad, njoo mpokelee Abdul Karim kwa niaba yake. Kijana huyu tulikuwa naye katika mchakato mzima, lakini amedharurika, amekwenda Dodoma, amealikwa kwa ajili ya usomaji wa Al-Qur'an al-Karim. Ni mmoja katika vijana ambao wanasoma Qur'ani katika hafla za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Bakwata. Talha Kingaru, msomaji wa kwanza, karibu uje upokee shahada yako ya kile ambacho ulichokifanya. Allah akubarikie sana. Shabani Muhammad, Burhan Abdul Razzaq, Juma Ahmad Juma, Maalim Ahmad, mwanafunzi wako njoo mpokelee. Ishaq Feruz, Ayubu Kurasa, mmoja katika wana kamati. Subhanallah. Shibri Mgeni rasmi, ni kuombe urudi katika kiti chako, lakini pia pamoja na kamati yako. Mgeni rasmi, wanasema usipowashukuru watu basi hata Allah huwezi kumshukuru. Kwa dhati kabisa, Irshad Foundation pamoja na Irshad TV Online inawashukuru sana Winners Media kwa kile ambacho walichoweza kushirikiana nasi kwa hali na mali. Kwani hiyo ndiyo kamati ambayo
ili tukio lote unaloona vijana hao hawakulala usiku, wakati mwingine mambo yalikuwa yanapangwa wakati wa usiku saa 8 saa 9 usiku sheswege saa 8 saa 9 usiku ndio fujo hizi zilikuwa zinafanyika. Lakini pia Faraja Yangu TV, kijana yule mnamuona nilomtaja anaitwa Kani, ambaye ndio mtundu wa hizi photograph na kudesign mambo haya, yeye naye pia ana online yake. Vijana wapo kwenye dunia ya kimtandao yani. Lakini pia bila kumsahau Mkwabi Supermarket, naye pia Mwenyezi Mungu amlipe sana. Mheshimiwa Zungu, unamkumbuka Mkwabi Swedi? Mkwabi alikuwa kwenye mambo yetu. Lakini pia kwa kipekee kabisa Kanzu Market, niwashukuru sana kwa kiasi kikubwa sana kijana huyu. Hebu simama ndugu yangu. Mheshimiwa Zungu, unamwona huyo kijana kupendeza kwa vijana wale, yeye ndio amefanya kazi hiyo, na Allah ambarikie, na ndio kazi yake anayoifanya.